Anaingia tena Messi. Anaingia tena Messi mkelezaji. Anaingia tena Messi mkelezaji wangu. Na mpango wa kando wana compete na manager Island. Kenya si hami. Kenya si hami. Kenya si hami. Kenya si hami. Ah. Nganyango. Ni aje bro? Apoa sana buda. Eh unanuka bana. Oga. Oga najua uko kazi lakini oga bana. Oga. Run.